Taarifa, mashindano ya gofu ya Eileen Belcher Amateur yatafanyika wikendi hii katika klabu ya gofu ya Sigona. Mashindano hayo yatawakutanisha zaidi ya wachezaji 100 bora wa gofu wanaotamba. Mashindano hayo yenye ushindani mkubwa yanatarajiwa kuanza saa 12 asubuhi. That is the longest one. Short. Wow. I'm running about it a little bit. It's a little bit. Amen. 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 So what are we supposed to do? Unapita juu ya hivi. Juu ya hivi. Na mtazamaji, kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho hapo.